Kwa majina naitwa Paris Kea Andika. Josephine ni sister angu. Naitwa Josephine Owino Mlongo ni sister angu. Sister angu ilikuwa kwa mkia, ilikuwa siku ya Saturday usiku yake. Aliniletea ndoto, kuniletea ndoto, niliona kama ameingia kwa nyumba yangu. Bila lingia kwa nyumba, sikujua amefungua aje mlango, na akaniambia, Paris, kwa nini watu wanakuja kwa nyumba na una story yangu tu inaendelea? Nani amekwambia uelezee watu story kunihusu? Sasa after hapo alianza kunichapa. Alinichapa makofi, akanichapa. Kwa ile harakati mimi nikakimbia. Vile nilikimbia nikatoka nje, akaniambia unaenda wapi kuja hapa. Sasa vile ile harakati mimi nilikuwa nakimbia na nikasikia kuna. Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. This is the Ivano TV. Na guys, leo nataka tuongelelee kuhusu huyu suspect ambaye inasemekana yeye ndio muuaji wa wale watu wenye wamerushwa pale Kware Pipeline Embakasi South. Na huyu jamaa anafahamika kama Collins Jomaisi Kalisia. Huyu jamaa aliweza kushikwa na DCI, lakini Wakenya wamekataana na hiyo story kabisa. Wanasema wanachezwa, hiyo sio, huyo sio the killer. So guys, basing my opinion on this, mimi ile kitu yenye naweza sema, unajua huyu jamaa vile alishikwa, alikuwa na watch tu football. By the way, alishikwa, he was arrested pale Soweto Kayole, if I'm not wrong. Alikuwa na watch ball. Na huyu jamaa amekuja akasema, DCI wamekuja wakasema ati yeye peke yake ndio alikuwa anaua hao watu, na akaweza kusema ameweza kuua watu 42 since 2022. Na akasema apart from those 42 wenye ameua mpaka bibi yake, na bibi yake alimuua 2022. Akaulizwa kwa nini aliua bibi yake, akasema ya kwamba niliua bibi yangu kwa sababu nilikuwa namwekea biashara inaangamia. That is why I had to kill her. Aya, akasema tena ameua watu 42 na wote ni ladies, na yeye ndio amewaua peke yake. So DCI wameenda pale wakaposti machete, wakaposti maseltep, mapantis. Yani hizi ni vitu zenye zilikuwa kwa nyumba yake, alikuwa anakaa kwa bedsitter. Lakini Wakenya wamekataa hiyo story kabisa, wanasema hiyo ni story ya jaba. So DCI wameposti machete, panti, I think zilikuwa panti mbili, simu zilikuwa 8 if I'm not wrong, kulikuanga na 24 sim cards za Airtel, kulikuanga na machete, kulikuanga na nylon sacks ambazo zilikuwa 12, kulikuanga na kulikuanga na laptop, kulikuanga na sijui whatever. Lakini guys, according to me, maybe Collins Jomaisi Kalisia maybe ametumika kama scapegoat. Juu wa Kenya wamekataa hiyo story kabisa, wamekataa kubai hiyo story kabisa, wamekataa. Lakini swali langu ni by the way, hii story ilikuja kujulikana kwa sababu Josephine ambaye ni mhusika, yeye ndio aliotesha sistake ambaye ni Paris. Akamuotesha, akaambia Paris, andika, mimi niko hapa, niko kwa maji, kujeni munitoe kwa maji, munipeleke home, nikazikwe, waliniua, wakanirusha kwa hii maji, nasikia baridi, walinidunga visu kwa shingo na kwa kifua. So, Josephine, ni yeye alifanya hii story ijulikane kwa sababu inasemekana alitumia sistake dream ikakuja, yani ndoto ikakuja kama amelala, na kwa kweli walikuwa wanamtafuta, walikuwa wanatafuta sistake. Lakini swali langu ni, huyu mtu mwenye anasema ambaye ni Collins ati ameua watu 42 na yeye ndio amewaua peke yake,
Unataka kuniambia alikuwa na kila siku alikuwa anaua mtu, analeta mtu mmoja kware, anakuja anamtupa. Na hakuna mtu ashaiwahi notice ama aliwaua wote at once alafu akakuja kuwatupanisha ama ilikuwa aje? By the way guys, Collins ni wa Kakamega, Vihiga County. Collins ni wa Kakamega, Vihiga County. Na vile alisema alikuwa anawa struggle to death. Na akasema yeye alikuwa anadeal na beautiful ladies. Sijui hapo alimaanisha nini. Lakini alisema alikuwa anadeal na beautiful ladies alone. We? Sasa mimi najiuliza. Yes, DCI wameshika huyo suspect. So what next? Ni nini sasa after kumshika, what will happen? You guys, wacheni niwaambie, 42 bodies is not a joke. Aya, kuna wambua ndio alikuwa ana retrieve hizo miili pale Kware pipeline Embakasi Mukuru kwa Njenga. Na ile kitu yenye inanikasirisha guys ni kuona media house wanadanganya Citizen. Mimi sitaogopa kuexpose Citizen. Citizen wanadanganya kabisa. Guys, I personally, mnaniona hata naenda live na wakapcha. Mimi hakuna YouTube wainilipi. Yani, hizo video azinilipi kabisa. Hakuna mtu ananilipa hiyo siku. Lakini naenda pale na make sure Wakenya wanaona ni mili ngapi imetolewa. Mpaka na capture. Mnaona? Mpaka naenda hapo kwa shimo na wakapcha. Mwili ndio hiyo imetoka. Na wakapcha. Mpaka na risk. Lakini nasikia vibaya wakati ambao Citizen wanakuja kuwadanganya. Ati ni mili sita imetolewa. Guys, I've been there since day one. Mimi natumianga Uber. Naenda hapo na hakikisha naeka bundles. Bundles za kutosha na hakikisha simu haita beat. Nataka Wakenya waone kila kitu. Lakini Citizen wanakuja hapo. Yani Citizen hata ziwaonangi. Wenye naona ni K24 na KTN na TV47. Lakini hao wengine hawakuji, lakini wako na audacity ya kudanganya watu ati ni mili sita imetolewa. Na mimi I've been there since day one kwa shimo direct. So mimi najiuliza, huyu jamaa anasema alianza kuua watu 2022 na sasa tuko 2024. Swali langu ni mbona hakuna mtu mwenye mbona sijaona watu wakipost ati missing person? Sijawahi ona. Sijui ni kwa nini Wakenya wanashuku hii kitu ya DCI kushika Collins, lakini mimi sitaki kuongea sana guys, mnajua hii Kenya. Lakini mili iko pale mingi. But I'm very sure Collins Jumaisa sio yeye alikuwa na wadump peke yake. Kwa sababu amesema ni yeye na Collins Jumaisa. Why, tell me why he is not allowed to share the story kwa social medias. Bona ni DCI tu. Alafu DCI wamesema they don't believe in dreams. Sijui kama mmesikia. Sisi kama Kenya tunaelekea wapi? Angalia, unaona huyu jamaa amesema ni mili 42, lakini hakuna mtu anajua. Maybe zinaweza kuwa ni more than that. Angalia Pastor Mackenzie, saa hii ako kwa cell. Pastor Mackenzie ni mili ngapi zenye alikuwa amezika pale Shakahola? 289. Na Pastor Mackenzie inasemekana ni yeye peke yake alikuwa anafanya hiyo kazi. Yeye peke yake ndio alikuwa anafanya kazi ya kuchimba makaburi, kuzika watu, kuangalia watu wasitoke kufanya bla bla bla. Na muliona pale kwa crime scene ya Shakahola, media houses were not allowed to go there. Pale muliona watu walipewa hizo manguo, wakapewa magloves, wakapewa mask, wakapewa miwani, wakaenda waka-exhume watu. Tell me guys, why it is like this? Hapa kwa pipeline Mukuru kwa Njenga, watu wakona nini? Watu, raia ndio wanaenda wanaingia kwa maji. Like wambua, it was not protected at all. Alikuwa tu anaingia na nguo zake. Hata gloves hana, hata nguo hana, hata mask hana, miwani hana.
Sijui kama mliona ule mwingine mwenye alisink kwa maji. Hapo mtu anasink. Wale wenye wanavuruta zile kamba wakinyedhi ya mtu anasink hapo. Lazima kukue na mtu mwingine hivyo. Tell me why. In Kenya kwani tuko maskini aje? Au ni watu wamekufia hapo sio paka? Au ni watu wenye wamerushwa hapo? Unataka kuniambia kuna Kenya kuna kitu yenye inaweza kutumika hata kama ni crane, hata kama ni boat, iende iingie hapo kwa hizo takataka itafute watu. Ni kwa nini, why is it like that? Mimi sitaki kuongea sana lakini mniambie why is it that, like that? Wale ni Wakenya wamekufia hapo ile zile sio mende. Ni mili ziko pale. Mili zinaendelea na kuozea pale. Ni kwa nini Wakenya ndio wanaingia hapo raia mwenye hata ana vitu za kujiprotect, anaenda kushikashika mauchafu huko, watu wamekufia hapo anawatoa. Sina ubaya lakini mimi I feel so bad. Yani naona kwani Kenya tuko na umaskini aje. Hakuna kitu yenye inaweza tumika kwenda kutoa hizo bodies because they are so many. Mnataka kila siku watu wakae hapo. People have been traumatized. People have been, they are suffering. Watu wanakuja hapo ukiona mtu ako very low. Huyo mtu hata anaweza anguka anytime akitafuta mtu wao. Anaangalia maiti anaichambua mpaka makucha anasema no this is not my person. Jesus. Tell me guys, what is happening in our country? Hakuna kitu inaweza tumika apart from vile Wakenya wanaingia hapo. That is no. That is not allowed. Guys, kwa sababu unajua guys, Wakenya si wajinga. Wakenya wamekataa hii kitu ya Collins Jumaisa. He is not the killer. Anyway, guys, subscribe to my channel. Let me know what you think about it at the comment section. Mimi ndio nimeamka. Nimechoka guys. I'm tired. Like I'm totally tired. I'm tortured. So, mimi hata nasikia miguu kila mahali nasikia uchungu. Acha nione kama nitaenda huko Mukuru kwa njenga huko na huko pipeline niende tena nikanini. Nikawachukulia tu video lakini guys niambieni je, nyinyi mnaona DCI wametucheza ama nyinyi you are siding with DCI? What about citizen? Kwa nini wanapeana wrong numbers? Anyway guys, subscribe and share. Bye bye.